Anastasia? Eh. Ki siku ni mbaya. Aki manze. Hivi niko poa leo. Au sijali, siku itakuwa fiti sai sai tu. Wana kama. Acha tu hope. Aki. Leo. Nini ya maana hapo unauza? Appreciate nature. Nini ya maana unauza? Niko poa. Hakuna kumi hapa. Kijana basi chukua kwa pole. Kwa pole peke yake. Kijana sio ujinga. Suenda itaivana. Hakio ni vile nakaa poa kwa nikata. Tena hata yeye aishie. Wacha kama wako na do. Alafu na stasi uko na expire 2000. Aki. Wewe. Yaje. Kwa sana. Niko poa. Niko poa. Tuna check eh. Cheki mali yako kofiti. Iko fiti kabisa. So unalipaje? 2K. Yeah. Eh, mazao kwa expenses mazao. Si, basi unaona mimi ni mali safi. Hapana, wewe mama, wewe ni expensive bwana. Mimi niko fiti. Unaona ka potential eh? Mimi niko fiti, unaona. Ngoja. Kwani mnajua? Mama, mama unafanya nini hapa? Mama, ngoja kwanza. Kwa nini unafanya nini hapa? Mama, si ninacho menda chama. Unafanya nini hapa mama? Sinatunga pesa hapa? Mama, ai. Oh, kwa nyumba ukule mama, si ndio? Ah, mama pana. Boy, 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 twende. Mama. Boy, twende. Boy, twende.